nao vijana tunawaheshimu, na kama tungekuwa tunafuata katiba, katiba yetu ya Kenya inasema hivi, na amamang wenye wali struggle kuleta that katiba, and any lawyer mwenye amesoma law anaweza challenge. Sovereignty, power of the people, and these young people, they were not criminals, these were Kenyans. They were voters wenye walichagua Ruto, walichagua wengine. Na wako katika kitabu ya IBC. These people walienda mpaka kwa principles ya parliament. Wakaingia parliament. Na hiyo kumaanisha Gen Z walikuwa na practice their sovereignty power as per the constitution of Kenya. Na vile waliingia parliament, walienda wakachukua their power yenye wamedelegate kwa these people wanaitwa wabunge. Na kama tungekuwa inji yenye inafuata katiba kama Kenya, tumekuwa tunafuata katiba yetu, wabunge wote wangekuwa chini na parliament ingekuwa dissolved. Wetangula angekuwa speaker, hatungekuwa na mbunge hata moja, tukifuata sheria vile katiba yetu ya Kenya inasema. These people, they have taken the sovereignty power as the people of Kenya, wana practice it hao wenyewe vile sheria inasema. Kwa hivyo Gen Z mulifanya kazi mzuri, na you keep it up, na muendelee hivyo. Na mimi naomba hivi, kuna mambo inasemekana dialogue, itasemekana, itafanyika sijui Monday, Tuesday. Wengine wanaisupport, wengine waisupport. Na mimi nauliza Mheshimiwa Ruto, President Ruto, hii mambo ya dialogue, wewe na Bwana Raila, hii mambo ya dialogue mumetoa wapi? Muachane na mambo ya dialogue. Ndio. Tunataka apology kwanza. Ruta sema apology, wa Kenya wameuliwa. Wa Kenya wameshikwa wako ndani, mnaenda kwa dialogue. Wa Kenya wako gerezani, mnaenda kwa dialogue. These people, they were practicing their constitutional right, they should be released without any condition, na wenye wamekufa they compensated. Na tuangalie mapolisi gani. The way president of the law society alisema, Faith. Faith alisema any police alishoot bunduki, watajua alishoot nani na chukuliwe hatua. Na hivyo imefanya police IG kwa polisi ameresign kwa sababu lazima awe answerable. And we want to know, vile katiba inasema, IG ni mtu mdogo. Nani alipea ruhusa ya kumaliza watu, ya kuua watoto wa Kenya, ya kumaliza wa Kenya? Nani alipea ruhusa? Ni vibaya katiba ijakubali AG ama mtu yote kutoa ruhusa na kumaliza maisha ya mwingine. In article 29 ya constitution ya Kenya inasema hivi, they have got a right to life. Denzel, kijana wa Jaikwat, Jomo Kenyatta University, akona right to life. He should not be killed because anataka his constitutional rights. Itakikani. Au vijana wameuliwa, awetakani wauliwe kwa sababu wanataka their constitutional rights. Akona haki yao kabisa, lazima wachafute their constitutional rights kwa sababu katiba imekubali. Kama hivyo, amutaki kufuata katiba, hii sio gazeti. Kuna mtu alisema gazeti ni ya kukava nyama ya buchari. Katiba sio karatasi ya kukava nyama ya buchari. We struggled katiba ikuje. As from 92, tukasaw katiba ikuje, tukatengeneza one of the best katiba hapa Afrika mzima. Na sasa hizi mtaka kufuata. So what we need, lazima kuwe na right to life. It is very shameful. Kenya ni hiji imeendelea. Tunasema tunafuata kama South Korea. Tunataka tukue that level. Bado tuko nyuma. Mkiandamana kidogo, risasi. Mkiongea kidogo, tear gas. We want Kenya iwe hivi peaceful. Tuko Kenya gani? Nzasa tuko na kwa koloni. Ndiyo colonialism hatutaki. Sasa tunasema hivi, AIG aliresign. Kuresign haijatosha. Achukuliwe hatua. Ndio. Aitakana hata kuwe pale inaitwa committee. Kama ameshaumiza watu hatutaki. Afanyiwe uchunguzi. Ashikwe. Aingizwe ndani committee. Na wale mapolisi walihusika wote. Achukuliwe hatua. As article 29 inasema, these people have got a right to life. Article 29 ya kwanza mpaka ya sita ina protect Mkenya, Mkenya yoyote, bila kuuliwa, bila kushikwa hovyo hovyo. Na hivyo tunakataa. These people have got a right to life, lazima tufuate katiba yetu. And we contributed in this constitution immensely. Hatukulala,
tukaumizwa kamkunji na sasa mnaiharibu. Sasa hiyo ni hivyo. Jana nilishtuka kabisa kule Nairobi. Watu wanaokotwa mkuru kwa njenga na wengi ni wamama. Imesemekana bado kuna mabodi zingine. Na huku tunasema Kenya inaendelea vizuri. Tuwe kama Israeli. Mpalestina kiwao Israeli mmoja. Lazima Waisraeli wawe wa Palestina 10. Kwa Kenya tupendane. Tusiwe tunaumbizana ovyo ovyo. Ndio. Right to life lazima tuheshimu na tujue ni kitendo gani. Kama ni kitendo ya polisi nilifanya hiyo, wachukuliwe hatua kwa sababu hawana haki ya kuumiza wa Kenya, ya kuua wa Kenya. Na hiyo iwe ni hivyo. Sasa hivyo hawa youth wako na haki yao. Na wamekuwa wakiaddress this corruption, blatant and corruption iko kwa hii serikali. Wamekuwa wakiaddress hii mambo ya poor governance. Mtu anataka kutawala vile yeye anataka. Ati I'm the commander in chief of, I'm the commander in chief. Anafanya kila kitu anataka. Anaweza chukua wildlife, anaweza kupeleka kamiti, anaweza kuvuguza Kenya. Na hiyo ni mbaya. Ndio. Wamekuwa wakiaddress unfulfilled promises. Mnasema unapigania mama mboga. Unasema unapigania mtu wa boda boda. Na kumbe haupigania hawa watu. Uko you have your selfish interest. Na hiyo hao vijana wako right na lazima tuwasupport. Ndio. Nikitoka hapo naingia mambo ya cabinet. Mambo ya cabinet, tunataka very little cabinet na tunataka cabinet kama ni wengi wa 14. Na wewe mtu awe professional. Not like the way I appoint mtu. Anachukua Moses Kuria. Mtu akona degree accountant anamweka kwa ministry imemshinda. Anachukua dadangu na kuminja anampea mambo ya madaktari. Akona diploma in pharmacy hapa kwa MTC hapa. Indaka nafanya kwa pharmacy ajui management. Amesoma procurement. Unampea kazi imemshinda. Madaktari wanaanza kugoma. Inamshinda kucontrol. Anatoa machozi anaumia. We want professionals, technocrats wapewe kazi yao, wafanye kazi yao. Na hiyo itakuwa ni vizuri. Ndio. Na mambo ya fertilizer, tuliona ilipiga linturi. Na bado mambo ya fertilizer tujamaliza. Kule Russia walitupa fertilizer, inaitwa raw fertilizer. 564 tons. Ilipotea in thin air. Nataka tujue kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Hatuwezi sanitize hii serikali. Lazima tuseme ukweli. Fertilizer 664 tons. Na ilikuwa ni raw material sio fertilizer. Ilienda wapi ya Russia? Nataka tujue. Na ndio tuseme serikali iendelee na kazi. Kama hivyo itang'atuka. Kwa sababu tunasema tuna prevent corruption na huku si wenyewe ni corrupt. Ndio. Lazima tuwe wasafi na tusafishe kila mahali. Sasa kutoa wa cabinet secretary inatosha. Lazima watoke. Na lazima hata msali aende. Waende. Kwa sababu kama ofisi ya msali juzi. Ndio. There's a man called Swale. Kama wewe ni foreign umetoka ngambo, unataka kuona msali, inasemekana unamuona na pesa. Kwa nini yeye ni show? Lazima muone na pesa. Swale mambo yake tunataka tujue. Mambo yake yamefika wapi? Wani anti-corruption wanafanya kazi? Kwa sababu hatutakuwa tunafanya biashara kwa mambo ya Wakenya. Lazima tuwe serious. Sasa mambo ya fertilizer ilitoka Russia ikapotea kwa Kenya. Na hii mambo it is sio mambo kidogo. Tunataka ichunguzwe. Ichunguzwe. Mambo ya fertilizer kutoka Russia inapotea kwa Kenya. Na ni umechungu sana. Na wao wanaumia. Na hapa wanatuiba. Wakora. Mtuli ametolewa, hatujui nani amepotea na fertilizer. Sasa waende wote, serikali isafishwe na ikiwe sawa. Nikitoka hapo naingia mambo ya Nakuru. Naomba mandugu zangu wenye wako kwa security sector msichumbiwe vibaya. Ndio. Mwana Kenya yote akuna haki freedom of speech. And this freedom of speech tulitafuta. Tulitafuta kabisa. Wakina Shikuku walipigania. Wakina Jaramogi. Wakina Masinde Muliro. Wakina Bambarix. Wakina Matiba na wengine. Ndio. Baka Matiba akatoka ndani mbango ya 77 akiwa mgonjwa. Akakuja akakufa maskini. Kwa sababu ya mambo ya Wakenya.
Sasa freedom of speech is there. Mtu akona haki ya kuongea na akona haki ya kusema kenye anataka. Sasa ndugu zangu wenye wako katika kitengo la polisi, msitumike vibaya. Mnaona Koome ametumika vibaya, ameenda. Na mambo yake itafuata yeye. Kama wewe ni sergeant, corporal ama una cheo lolote, fanya kazi yako vile inatakikana. Wewe mwenyewe utajibika. Na wakati kesi itaanza itakuumiza. Sawa, mfanye kazi vile inatakikana na itakuwa ni vizuri na Wakenya watashukuru. Sawa, tunashukuru. Kwa security mfanye vile inatakikana. Nenda nyumbani. Kwa sababu tunawalipa na pesa yetu. Pesa serikali inachukua kwetu linawalipa, lazima mtufanyie kazi vizuri. Nikitoka hapo naingia kaunti ya Nakuru. Kaunti ya Nakuru. We need comprehensive audit. Audit ifanywe vizuri. Tujue pesa ya Nakuru inaenda wapi, inatumika vipi. Na mimi naita Madam Gadangu ambaye ni auditor general. Akuje Nakuru afanye auditing. Tujue pesa ya Nakuru county inaenda wapi, inatumika vipi. Kwa sababu tulikuwa tumesikia kuna ghost workers. Hatujasikia wametolewa wangapi. Saizi kuna budget ilitoka ya county ya 24-25. Ya 2024-25. Budget ya 21 billion. Madam Susan akakubali. Na 8 billion inaenda kwa salary. And 8 billion inaenda kwa salary. Tunataka kujua wenye wanalipwa ni watu gani. Na hao watu wameandikwa kielali ama inapotea tu. Na shida liko kwamba in Nakuru there's no development inaendelea. Only 7 billion a very fatty amount imewekwa kwa development. Kumaanisha serikali yako ya county haiko tayari kufanya development. Development imekushinda. Kazi yako ni kulipa salary. Imekushinda. And Madam Governor, and I repeat it, you are not in the office. You are nowhere. Hakuna penye unapatikana. Tukiwa na mabeti ya county hatuwezi solve. Na ni vibaya. Recently nimekuwa Nyayo Garden, karibu na Nyayo Garden. Na nilistuka sana. Kuna msichana student alianguka chini akawa anakufa akawa na zirai. Tukajaribu tukaingia kwa county, tukataka ambulance apewe ambulance wakimbize medical kwa matibabu ya madharura. Si kwenda kwa ambulance, wanatudanganya ambulance haina nini, haina mafuta. Mara ambulance imeharibika, magari zimesimama za county. Na huyu msichana mwenye anaanguka ni msichana mdogo, ni mwanafunzi anataka saidiwe. Sasa sisi tunalipa pesa Nakuru ili saidie wananchi. Mtu wa Nakuru anakufa, ambulance haiwezi mbeba, magari yote yameharibika, magari hakuna mafuta. Na hivyo bwana Madam Susan Kika, ni vibaya kabisa. Kazi kama imekushinda, toka kwa kiti, kwa wengine. Na ukiingia kwa kiti, na Madam Susan nilikuambia tukiwa Kunste, nilikuambia kazi ya governor Lee is going, but kazi ya governor haitaki urembo. Kama utakuwa unaweka lipstick kwa mdomo, kama utakuwa unapaka usiji nywele zako, hiyo utakuwa unafanya kazi mzuri. Kazi ya governor ni inataka management. Na wewe ulituambia wewe ulikuwa wakili ngambo wa immigration, ukatuambia utaweza. Na kama kazi imekushinda, natuka na uachie wengine. Hiyo ya Nakuru nimemaliza hivyo. Na nikitoka hapo naingia mambo ya shule. Tunataka mambo ya shule ilainishwe iwe vizuri. Wakati wa Kibaki masomo ilikuwa free. Saa hizi masomo imekuwa kama biashara. Wakati wa Uhuru masomo imekuwa free. Saa hii masomo imekuwa ni biashara. Masomo ya watoto wetu isiwe ni biashara. Masomo iwe ni mzuri. Na iwe Mkenya ana haki ya kwenda shule. Hii serikali inagandamiza watu. Pesa tujui kwenye inaenda. Na mnataka tax mnaongeza kila siku. Sasa masomo iwe free. Saizi walimu wenye wanaenda kufanya mtihani, wanaenda kusimamia mtihani,
pesa ya kunini mtizame antiani hakuna. Sasa hiyo ni shida na ni aibu, for the first time in the history of Kenya pesa ya watoto ya shule ya mtihani hakuna. Hatujui Machogo alikuwa anafanya nini kwa ofisi, ama ilikuwa ni kuangalia warembo wenye wako pale, kwa sababu serikali yenu ni ya warembo. Ndio. Na hivyo ni vibaya, kwa sababu naona wakubwa wakienda ngambo wanabeba warembo wanajaza kwa ndege. Tunataka kazi ifanywe, watoto wasome na kazi ifanywe na wananchi waone. Kwa hivyo mimi namaliza hivi, sijafunga mambo ya dialogue, lakini nimesema lazima kuwe structured dialogue, na this structured dialogue lazima iwe ni mzuri, na watoto wenye wako ndani wawachwe, wariliziwe. These people they have got a right ya kudemonstrate, na this right ya kudemonstrate ya kupicket iko kwa katiba, na wakiwachwa ndio sasa tuangalie mambo ya dialogue. Na uwezi sema mambo ya dialogue na mumeuliwa. Watu wanalia. Kuna mama niliona alilia kwa uchungu, alikuwa na mtoto mmoja. Yule mtoto sasa amemalizwa, ameuliwa, na sasa analia. Analia kwa sababu Kenya imeua mtoto wake. Na ni uchungu, na mtoto alikuwa anatafuta haki yake. It is very bad. So we need structured dialogue. Na kwa vile Mheshimiwa Raila Prime Minister alisema, sio mbaya, lakini lazima country iwe shift first ndio tuende dialogue, kwa sababu dialogue ni kitu muhimu, lakini lazima tujipange ndio tuende dialogue na tuombane msamaha na kila mtu awe vizuri. Ndio hiyo, nimemaliza hivyo. Na nasema hivi, kuna ile committee ya auditing ilichaguliwa, na hiyo committee it is an illegal committee. Mimi nauliza serikali ya Ruto. Ndio, mwambie. Uli consult your attorney general about this committee, auditor general. Ndio. Kwa sababu this committee is illegal. Na ukaona anything unafanya inakuwa illegal. Jana tumeona kwa utini mambo ya National Social Insurance Fund, it is illegal. Committee ya nayo illegal according to section 2 article 228 ya constitution. Ina install auditor general after every 6 months. Auditor general intakana afanye hesabu, na hiyo hesabu apeane kwa bunge. Sasa wenye ulichagua watu watafanyaje hesabu apeane kwa bunge? We have got auditor general and we don't need another committee ya ku audit mambo ya serikali, mambo ya pesa yenye serikali imetoa nje, mambo ya debt intakana mnajua, na hiyo kwa kitabu. Na anytime auditor general anafanya hesabu, kunakuwa na discrepancies, kunakuwa na mambo mbaya kwa hesabu. Tunataka kujua hizi mambo anapata mbaya kwa hesabu. Hii bunge yetu labda stamp ambayo ni appendix ya executive, hii bunge yetu wao inafuatilia ama ifuatilie? Kwa sababu kama kuna discrepancies kwa hesabu, itakayo inafuatiliwa, and this discrepancy inaangaliwa imeenda wapi. Hatutaki kuweka cabinet ministers vile tuliwatoa juzi, wanenda wanavomba shati za mamilioni na pesa yetu. Hiyo itakuwa ni vibaya. So we know, want to know discrepancies za ministries, ile pesa inatumika inatoka wapi, ni explainiwe vizuri. Kwa hivyo nimemaliza hapo. Naitwa Raymond Dalo, civic educator, member ya Bunge ya Manyata, and also a member ya RPP Nakuru.